tumulike mgogoro mwingine unaotokota barani Ulaya, ambapo Ukraine imeendelea na mashambulizi yake makubwa dhidi ya Urusi katika mkoa wa mpakani wa Kursk. Kiev pia imefanya mashambulizi angani katika uwanja wa ndege wa jeshi la Urusi. Amina Abubakar na taarifa zaidi. Mashambulizi ya Ukraine yalianza siku ya Jumanne katika eneo hilo la mpakani la Kursk lililopo magharibi mwa taifa hilo, yanasemekana kuwa makubwa zaidi kuwahi kufanyika katika ardhi ya Urusi tangu Moscow ilipoivamia mwezi Februari mwaka 2022. Urusi inasema zaidi ya wanajeshi 1000 pamoja na darzeni mbili ya magari na vifaru vya kivita vya Ukraine vilihusika katika shambulizi hilo. Wizara ya mambo ya dharura ya Urusi imetangaza hali ya hatari katika eneo hilo la Kursk. Kiev haijakiri rasmi kutekeleza operesheni hiyo, lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema katika hotuba yake jana Alhamisi kwamba Urusi ni lazima ihisi matokeo ya uvamizi wake. Wa Ukraine wanajua namna ya kufikia malengo yao. Urusi ilianzisha vita hivi na inapaswa kuhisi kile ilichokifanya. Tunataka kufikia malengo yetu haraka iwezekanavyo kwa amani, na hilo litawezekana. Hii leo Ijumaa, Ukraine imesema imefanya shambulizi kubwa zaidi katika kambi ya kijeshi ya Urusi katika eneo la Lipetsk, ikiwa ni kilomita 280 kutoka mpaka wa Urusi na Ukraine. Gavana wa eneo hilo Igor Artamonov amekiri kuwepo kwa mashambulizi hayo usiku kucha, huku vyombo vya habari navyo vikiripoti kuteketea kwa uwanja wa ndege wa kambi hiyo. Kufuatia tukio hilo, Artamonov alifuta shughuli zake zote katika eneo hilo na kutoa mara moja amri kwa wakazi wanaoishi karibu na kambi hiyo ya kijeshi kuondoka. Huku hayo yakiarifiwa, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema imeziharibu droni 75 za Ukraine, zikiwemo 19 katika eneo la Lipetsk na 7 katika eneo la Kursk ambalo ni kitovu cha uvamizi wa Ukraine dhidi ya Urusi. Pia droni kadhaa zilizoelekezwa katika eneo linalokaliwa na Urusi la Crimea ziliharibiwa. Urusi imesema inaendelea kutumia roketi na mashambulizi ya angani kujaribu kuwasogeza nyuma wanajeshi wa Ukraine. Kulingana na rais wa taifa hilo Vladimir Putin, uvamizi unaoendelea kwa siku ya tatu leo ni uchokozi mkubwa unaofanywa na Kiev dhidi ya taifa lake, huku yeye pamoja na jenerali mkuu wa kijeshi wakiapa kuisambaratisha operesheni ya Kiev. Wizara ya afya imesema raia 66 wakiwemo watoto 9 wameuawa katika operesheni hiyo ya Ukraine dhidi ya Urusi. Marekani na Umoja wa Ulaya zimeendelea kusisitiza kwamba Ukraine ina haki ya kujilinda kutokana na uchokozi wa Urusi bila ya moja kwa moja kuzungumzia kinachoendelea kwa sasa. Asante sana Amina Abubakar. Shirika la ulinzi wa kiraia la Gaza limesema kuwa zaidi ya watu 18 wameuawa baada ya mashambulizi ya mabomu ya Israel kutokea kwenye shule mbili kwenye mji wa Gaza. Hayo yanajiri wakati ambapo Israel imekubali kurejea kwenye meza za mazungumzo kutafuta usitishwaji wa mapigano huko Gaza. Grace Kabogo amekukusanyia hali jumla inayoendelea katika Mashariki Kati. Afisa wa ngazi ya juu wa shirika hilo Muhammad Al-Mugair amesema shambulizi la Israel lilitokea jana Alhamisi katika shule ya Al-Zahra na Abdel Fattah Hamoud mjini Gaza. Mugair amesema watu 60 walijeruhiwa na zaidi ya wengine 40 bado hawajulikani walipo. Amesema ni wazi kuwa Israel ilizilenga shule hizo na maeneo salama ya kiraia katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, jeshi la Israel limesema shule hizo zilikuwa na vituo vya kamandi vya Hamas. Taarifa ya jeshi hilo imeeleza kuwa maeneo ya shule yalikuwa yanatumiwa na magaidi na makamanda wa Hamas ambapo walipanga na kufanya mashambulizi. Kwingineko huko Gaza, watu wapatao 13 waliuawa. Duru za afya na waokoaji wamesema hayo wakati ambapo jeshi la Israel likitoa amri mpya ya watu kuondoka kwenye baadhi ya maeneo ya mji wa kusini wa Khan Yunis. Mohamed Abdin, mkazi wa Khan Yunis, anasema yeye pamoja na mamia ya Wapalestina wasio na makazi wameanza kuondoka katika eneo hilo baada ya amri hiyo kutolewa. Tumehamishwa mara 15. Hii inatosha. Sisi ni raia na hatupaswi kulaumiwa kwa hili. Vita vyenu mnapigana na Hamas na sio sisi. Sisi ni watu. Sisi ni raia. Kwa nini tunahusishwa? Tayari jeshi la Israel limeanzisha operesheni mpya za kijeshi huko Khan Yunis kusini mwa ukanda wa Gaza. Ama kwa upande mwingine, Israel imekubali kurejea kwenye meza ya mazungumzo ikiwa ni katika kutafuta usitishwaji wa mapigano Gaza yaliyopangwa kufanyika Agosti 15 kwa maombi ya wapatanishi wa Marekani, Qatar na Misri.
Taarifa hiyo ilitolewa jana Alhamisi na ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, huku mvutano wa kikanda ukiongezeka pamoja na kuwepo wasiwasi kuhusu uwezekano wa kuzuka vita kamili. Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa jana, viongozi wa nchi hizo tatu wamezialika pande zinazohasimiana kurejea katika meza ya mazungumzo mjini Doha au Cairo ili kuziba mapengo yote yaliyosalia na kuanza utekelezaji wa makubaliano bila kuchelewa zaidi. Wakati huo huo, Iran imeituhumu Israel kutaka kueneza vita katika eneo la Mashariki ya Kati. Kaimu waziri wa mambo ya nje wa Iran, Ali Bagheri, ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kuwa Israel imefanya kosa kubwa la kimkakati kumuua kiongozi wa kisiasa wa Hamas, Ismail Haniyeh, mjini Tehran wiki iliyopita, saa chache baada ya kuuawa kwa mkuu wa kijeshi wa kundi la Hezbollah mjini Beirut. Ingawa Israel haijakiri kumuua Haniyeh, Iran na washirika wake wameapa kulipiza kisasi, huko vita vya Gaza vikiingia mwezi wake wa 11. Bagheri amesema Israel inataka kuutanua mzozo, vita na migogoro hadi nchi nyingine, lakini haina uwezo wala nguvu ya kupambana na Iran. Na tukiachana na mgogoro huo wa Mashariki ya Kati, tumulike kumebuka mjadala mkubwa nchini Tanzania kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya chama kikuu cha upinzani Chadema, baada ya moja ya viongozi wake wakuu Tundu Lissu kutoa matamshi yanayoashiria kuwa mambo sio shwari ndani ya chama hicho. Mwanasiasa huyo amesema yuko tayari kuachana na chama hicho wakati wowote iwapo ataona kimeacha misingi iliyomsukuma kujiunga nacho. George Njogopa na taarifa zaidi. Lissu, ambaye ni mwanasiasa mwenye uthubutu, amesema chama hicho sio mama yake, akijaribu kunukuu kauli ambayo pia imewahi kutolewa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliyekuwa akizungumzia ukaribu wake na chama tawala CCM baada ya kung'atuka katika siasa. Bila kubainisha bayana, Lissu amesema hatakawia kukipa mkono wa kheri chama chake hicho, na atafanya hivyo pale atapoona mwenendo wa Chadema sio ule tena uliomsukuma kujiunga nacho yapata miaka 20 iliyopita. Chadema sio dini na sio mama yangu, ni chama cha siasa. Kikiondoka kwenye misingi yake iliyonipeleka nikajiunga nacho, taondoka. Matamshi yake yanakuja huku aliyekuwa mmoja vigogo wake Peter Msigwa alijiunga na chama tawala CCM katika miezi hivi karibuni, akiendelea kuzunguka katika majukwaa ya kisiasa na kuwakosoa baadhi ya viongozi wa Chadema na sera zake. Msigwa, ambaye katika siku za mwisho mwisho ndani ya Chadema alikuwa akizunguka katika mikutano ya kisiasa na Lissu, amekuwa akimlenga zaidi mwenyekiti Freeman Mbowe, akimtuhumu kwa mambo mbalimbali. Chaguzi ndani ya chama cha Chadema zinafanyika kwa operation. Kuna watu wanaitwa yani zone operation commander. Hawa ndio wanasimamia chaguzi mpaka kwenye kata na misingi, kinyume kabisa na katiba. Kauli ya Lissu imezua mjadala mkubwa, huku wengine wakidadisi na kushindwa kutoa majawabu moja kwa moja, hasa kutokana na uzito wa kiongozi huyo katika siasa za vyama vya upinzani. Jambo linalosukuma wachambuzi wa mambo kudadisi kauli yake hiyo ni hasa wakati ambako sehemu kubwa ya vyama vyenye usajili rasmi vimekuwa katika hatua ya kupanga mikakati kujimarisha kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na uchaguzi mkuu hapo mwakani. Katika tathmini yake juu ya kauli hiyo, mtaalamu wa masuala ya siasa na uongozi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Dr. Richard Mbunda anasema huenda kuna fukuto linaloendelea ndani ya chama hicho, lakini ambalo vilevile saizi kuna hekaheka za kupata wagombea ambao watakiwakilisha chama kwenye uchaguzi wa kitaifa mwakani, sana sana labda mtu ambaye atapeperusha bendera ya Chadema kugombea urais. Naona kuna vurugu hapo kwa sababu watu wengi wanaitaka hiyo nafasi. Lakini vilevile hata katika uchaguzi wa ndani tumemsikia kwa mfano Ezekiel Wenje akitangaza kwamba anataka kuwa msaidizi wa Mbowe, kwa hiyo atagombea nafasi ya makamu wa mwenyekiti ambayo ndo anaishikilia ndugu Lissu sasa hivi. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba hapo ndani kuna namna fulani wanavurugana, na inawezekana hizi kauli zinakuwa ni viashiria tu vya jinsi gani labda pengine nyumba ya Chadema haijakaa sawa. Haijajulikana mara moja kama matamshi hayo ya Lissu yalichomozwa wakati wa kikao cha kamati kuu ya Chadema ambacho kimekuwa kikikutana jijini Dar es Salaam kujadili masuala mbalimbali ikiwemo yale yanayohusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.